kabla sijakuumba, kabla hujatoka tumboni mwa mama yako, nalikujua. How can you leave in somebody's house jumping in your rent? Yeah? Listen, let me tell you, this house is not charity organization. Ita your phone. Tulikuwa tukiangaika kwa muda mrefu sana. Au kwa sababu mtoto sio wa kwake. Yaani maisha yamekuwa magumu mpaka watu tunachanganyikiwa. Vumilie tu. Unachotaka kunieleza nini? Sijasikia chochote kutoka kwako. How can we go to church? Ndio unachofaidi. Sana sana tu watakuomba sadaka. Wenyewe umu. Mimi nafika hapa. Sikonyo ya helper. This is time for you to prove yourself. Do you know something? Come on. Ni imani yangu imezidi kupanda. Tumwache Yesu. Tunasema Mungu. Kweli?